Kwa sababu all times, kila wakati wa mama wa maendeleo wanakuwa nominated. Ni kuonyesha ya kwamba hao ni leaders. Lakini the problem hawaja contest any seat. So huyu mama amejitoa kupigania hiyo kiti ya wa mama ya county women rep. Na nasema nitaweza wa mama. Mnanijua vizuri sana. Nimeona kazi zangu na matunda zangu. Tumefanya na nyinyi kazi kule mashinani. Ile kukufundisha wa mama nyumbani jinsi ya kuishi. Kuleta hata maji nimeleta kwa majirani zangu wanakunywa maji vizuri sana. Kusambaza mambo ya kusaidia hata na wasiojiweza. Kwa kusungumuzia na kutafutia nafasi yoyote nimefanya. Kusungumuzia kusaidia watoto wetu wenye wako na problems kama hiyo shida ya vulnerability na vitu kama watoto wenye hawana wazazi. Nimejaribu kusaidia. Baada hata sahi nikiongea. Niko na chokora wanne wenye wako kwa shule sahi. Wanafanya standard 8. Na kuna wengi wanaendelea kusoma. Hao si watoto wangu. So nimeona nikienda jameni nitafanya kazi sahi kushinda hiyo. Juu affirmative action iko na hiyo kiti yake. Lakini mimi nafanya tu kwa kuomba marafiki wanisaidie, tusaidie hiyo kazi yenyewe katika mashinani. Mwenye nafinywa na kiatu ni mimi mama, ninajua. Bali kiatu nafinya kila mmoja. Juu niko katika hiyo bottom. Jinsi our deputy president alisema. Ya kwamba bottom up, sisi tumeshikia kufinywa. Na hilo jambo ikitokezea vikundi ya wamama wote Nandi. Mimi nilianzisha, najivuna sana. Na nasema endeleeni wamama. Kwa sababu deputy akichukua atatupatia hiyo pesa mfukoni na tutatumia hiyo nafasi kutengeneza kazi zetu za nyumbani na tuwe matajiri. Nataka kusema asante sana kwa support. Najua kuna wanenaji wengi, mnichague siku ikifika tarehe 9 mkumbuke Sara Kosgey kwa kiti ya wamama. Bwana